Vipi kuhusu kesi ya mzee wangu? Imefikia wapi? Mbali zaidi, ofisi imetupa maelekezo kwamba kesi hii futiliwe mbali mara moja na haraka sana. Ifutwe. Ondoa wasiwasi, tutahakikisha tunapambana na kupata kile ambacho kinatakiwa kupatikana. Amekufa? Watoto wangu, mimi nimeona ni watafute tuje hapa tukae. Mimi ndo mkubwa wa familia yenu. Mbona matatizo kwetu yanazidi? Tufanyeje watoto wangu? Mzee Makaya hayupo. Inabidi tueleze tu kikao, watoto wangu tuulizane. Kwanza ndugu zangu, mimi naomba niwatakie radhi. Na kakaangu pole sana kwa msiba. Asante. Kiukweli mimi sikuweza kuhudhuria msiba wa babangu mkubwa kwa sababu kuna matatizo kidogo ya kifamilia yalijitokeza. Ila kwa sasa tuko pamoja. Kitu kingine ambacho kinanifanya nishangae kuhusu huu msiba wa ndugu yangu Masosi. Kiukweli msiba ambao umenichanganya sana. Nimeshindwa kuelewa. Kwamba eti ameuawa. Yaani ni kitu gani ambacho kimemtokea yeye kwa haraka haraka mpaka watu wameweza kumuua? Na isitoshe, ina maana kuna mtu yuko nyuma yetu ambaye anatufuatilia. Kwa sababu hii kifamilia haiko sawa. Au nyinyi ndugu zangu mnaiona imekaje? Kaka, mimi nimesikitishwa sana na kifo cha Masozi. Nimeumia sana. Kingine, kwa nini kila tunapoitana katika hivi vikao mjomba haonekani? Mimi kila jamani kikao cha kwanza mpaka sasa hivi kikao cha pili mjomba hayupo. Ana matatizo gani? Vikao tunaitanisha hapa kila siku yeye haonekani. Kuna nini? Au mama hii imekaeje? Mwanangu Nyanzige, nimekuambia hivi mimi ndo mama yako. Kwamba nimekuja hapa mimi ndo mzazi wako, tuyazungumze kifamilia. Hebu tulia tuzungumze na ndugu zako. Ah, mama yeye iko sawa. Naomba utulie, mimi ndo mama yako mzazi. Nyanzige, hebu tulia na mishangazi yako niongee. Hapa tuko wakubwa. Inatakiwa tuongee tuyajadiliane. Haya mambo ni madogo yatakwisha na itajulikana ni nani anayefanya hichi kitu. Shangazi hamna. Hapana. Usiseme hamna, hapana. Tulia. Mimi siwezi kwangu hiki kikao tena kuendelea hapo kama mjomba pale. Siwezi. Sisi utusikilizi Nyanzige. Nyanzige. Unaenda wapi? Watu tumeacha shughuli ngapi kwa ajili ya kikao? Unainuka unaenda wapi? Gaza. Ongeeni naye shangazi. Nyanzige. Hivi nakuaje? Baba yangu alifariki. Bado sijakaa sawa. Dada yangu naye kafariki. Kwa nini nakuwa kwangu tu? Kwenye kikao Nyanzike kazungumza ukweli kabisa. Kwa nini baba mdogo hajahudhuria kikao? Nalikuwa najua kabisa leo tuna kikao. Okay, sawa. Lakini Mungu, kwa nini imekuwa kwangu tu? Kwa nini sio kwa mtu mwingine?
mume wangu. Bajaki, mtoto anakuita. Samani mke wangu, kwa mbali sana. Mwanangu Jaki. Abe. Unasemaje mwanangu? Baba. Mbona siku hizi hunipeleki shule kama siku zingine? Mwanangu, kuna mambo baadhi yananisumbua kidogo. Kwa hiyo nitaendelea kukupeleka. Sawa mwanangu? Sawa baba. Unasoma nini? Hisabati. Ah, hisabati. Ah, unajitahidi. Kesho nitakuletea zawadi. Sawa. Sawa. Nimeka nione. Kabisa hauko sawa. Nakuona kabisa una mawazo sana. Na nimeshakushauri, punguza mawazo. Inatakiwa ufike mahali ukubaliane na kila hali. Alafu kakaangu, mimi sitaki kuamini kwamba hii ni hali ya kawaida. Kwa sababu kwa haraka haraka nikifikiria, ni muda mchache tu mtoka kumzika baba mkubwa. Haya, leo tena unamzika dada. Hivi kweli jamani, hii ni hali ya kawaida hata kama ndo Mwenyezi Mungu? Hii sio hali ya kawaida. Au wewe unawaza nini mpaka sasa hivi? Dada wangu, hata sielewi. Sijui nifanyaje. Maana matatizo yameniandama mimi tu. Hata sielewi. Inaniuma sana. Ah, mimi nilitaka nikwambie kitu kimoja kakaangu. Au nilitaka nikushauri. Mimi naomba ufuatilie kwa sababu hawa watakuwa ni watu wanatuandama. Niamini kakaangu. Sawa dadangu. Ila sina cha kusema, sijui nifanyaje. Lakini nitafuata ushauri wako. Inaniuma sana. Sawa kakaangu, usijali. Ukifanyia kazi, mimi na imani kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu ukifanya masiara mwisho wa siku, tutakuja kukukosa na wewe. Una maana gani? Namaanisha kwamba kama unaweza kuwasamehe na kuwapotezea, wanaweza kukufanya kitu kibaya na wewe. Kwa kuwa makini kakaangu. Sawa dada. Nashukuru sana. Tafanya. Basi itakuwa vizuri. Au mwanangu. Baba, ujambo mwanangu? Habari za shule? Nzuri. Umesoma vizuri? Eh. Haya, kaa basi nikupeleke ukale chakula, sawa? Sawa baba. Umekaa vizuri? Unaonaje mazingira mke wangu? Nzuri. Nimepapenda. Pako vizuri tu. Eti. Maana bana tuliamua kuhama kwenye ile nyumba kwa sababu ilikuwa na matatizo mengi ile. Hapa pazuri.
tofauti na kule. Mzee Mwinyi bana amefariki. Mzee bana kipindi cha utawala wake nchi yetu alisaidia sana. Hapo mzee kitu kwa amani. Nini kina nani? Rudi nyuma taratibu. Jaribu kuelewa. Ndio mambo yote. Kuna nini? Kuna nini dosa? Naomba tuelewane vizuri sana. Hii kazi ni ndogo sana kama tukionyesha ushirikiano. Umeelewana vizuri? Eh? Baba, kuna nini? Sogea huko. Mista, nisikia vizuri sana. Sikia maelekezo vizuri nitakayo kupa. Na maswali matatu tu. Na kila swali linajibu hili moja. Manake majibu yote yanafanana. Okay, una maana gani? Nisikilize kwa makini unapotoa maelekezo. Umeelewana vizuri? Nitakapouliza swali moja, nitaondoka na uhai wa mtu mmoja. Na sitorudia kuuliza swali mara ya pili. Nadhani hapo tumeelewana. Sina muda wa kupoteza swali la kwanza, naanza na mkeo. Sikiliza swali kwa umakini usije ukakosea kujibu na sitorudia. Mali alizoziiba baba yako amezipeleka wapi? Mali zipi? Mama. Sina muda wa kupoteza. Mponye hivi. Sikiliza kwa umakini sana. Sina muda wa kupoteza swali la kuenda kwa mwanangu. Kama nilivyosema toka mwanzo, swali la aina moja na maswali matatu na naondoka na uhai wa mtu mmoja mmoja. Mali alizoiba baba yako ameziweka wapi? Mzip. Nisikilize tena, narudia. Ja. Hey, mister. Hey. Omba tuelewane vizuri sana. Sina muda wa kupoteza, swali imebakia moja inakuhusu mwenyewe. Narudia. Tulia. Mali alizoiba babako zipo wapi? Tulia. Tulia. Mali alizoiba babako zipo wapi? Baza. Mali zipi? Mali zipi haujui? Sijui. Haujui mali zipi? Sijui. Niue. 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 Ngana. Niue. Niue.